Hamjambo wanafunzi, karibuni sana katika shughuli zetu za Kiswahili gredi ya 5. Shughuli hizi tunaangalia nyakati na hali. Katika nyakati na hali basi leo tutaangazia hali timilifu. Hali ambayo ni timilifu. Je, hali timilifu ni hali ipi? Hali hii ni hali ambayo huonyesha kuwa kitendo kimefanyika muda mfupi uliopita. Huonyesha Hali hii huonyesha kuwa kitendo kimefanyika muda mfupi uliopita. Tunasema hali timilifu. Huonyesha kuwa kitendo kimefanyika muda mfupi ambao umepita, kwani sio wakati ambao ni kitambo sana, bali ni muda mfupi ambao umefanya nini? Umepita. Hatuangalie mifano. Mifano ya vitendo ambavyo vyaweza kuwa katika hali ya timilifu. Hali timilifu vile vile huwa na kiambishi me. Huwa na kiambishi ambacho ni me. Basi tuangalia kiambishi hiki kimetumika kivipi. Mfano wa kwanza wa neno ambalo liko katika hali timilifu ni amekula. Amekula, kwani amekula sio muda mrefu, bali ni muda mfupi ambao umeweza kupita. La pili, amelala. Amelala. Kumbuka tulisema inatumia kiambishi me. Amekula, amelala. Kisha mfano wa tatu. Mfano wa tatu ni ameandika. Ameandika. Tunayo me ambayo imetumika kuonyesha kuwa sio muda mrefu uliopita, ilhali ni muda mchache tu ambao umepita. Mfano mwingine, amechora. Amechora, tunapata me, amechora. Kisha mfano wangu wa mwisho, kwani kuna mifano mingi na mingi kadha wa kadha ambayo utaweza kujitafutia. Mfano mwingine ni kwamba ameimba. Ameimba, kwani mtu yule au mtu ambaye ametoka kuimba hakuimba wakati ambao ni kitambo sana, bali ni muda mfupi ambao umepita. Basi hebu tupate mifano katika sentensi, tupate mifano ya maneno ambayo iko katika hali timilifu katika sentensi. Mifano katika sentensi, mfano wa kwanza, mtoto amelala fofofo. Mtoto amelala fofofo. Kwa mtoto huyo amelala muda mfupi uliopita, kwa hivyo tunapata amelala. Sentensi nyingine, sisi tumekula wali mtamu. Sisi tumekula wali mtamu. Basi tunapata kuwa tumekula ipo katika hali timilifu. Sentensi nyingine ni kwamba waumini wameshiriki maombi ya kitaifa. Waumini wameshiriki. Waumini wameshiriki maombi ya kitaifa. Basi tunapata kuwa wameshiriki ipo katika hali ambayo ni timilifu. Mfano mwingine, mama ameingia chumbani. Mama ameingia chumbani. Neno ameingia lipo katika kitendo, ameingia kipo katika hali timilifu. Mfano wa mwisho, sisi hucheza mpira wa wavu.
sisi hucheza mpira wa wavu. Sisi hucheza mpira wa wavu. Basi tunapata hucheza ipo katika hali ambayo ni timilifu. Basi ningependa mnifanyie zoezi hili ambalo mtaweza kujaza. Utajaza katika hali ambayo ni timilifu. Kwani maneno ambayo ama vitendo ambavyo nitaweza kuviandika hapa vipo katika hali ambayo ni ya mazoea. Nawe uweze kuvigeuza katika hali timilifu. Basi zoezi letu la leo utajaza mapengo. Kumbuka katika upande huu tumeandika vitenzi katika hali ambayo ni mazoea. Na utaweza kugeuza katika hali ambayo ni timilifu. Ya kwanza huenda. Andika huenda katika hali timilifu. Ya pili husimama. Weka katika hali timilifu. Ya tatu huimba. Weka katika hali timilifu. Ya nne kupenda. Iweke katika hali ambayo ni timilifu ambayo tumeweza kusoma leo. Kisha ya mwisho hufagia. Iweke katika hali ambayo ni timilifu. Basi huo ndio utakuwa mwisho wa shughuli zetu za leo za Kiswahili ambazo tumeangalia hali timilifu. Kumbuka hali timilifu ni hali ambayo kitu kimetendeka au jambo limeweza kutendeka muda mfupi uliopita. Asanteni kunisikiliza, muwe na wakati mwema.